king kitu sengisie. Surely, surely, Kalonzo, I deputy wa Kibaki, and I'm speaking on behalf of the Kamba community. Nundu na emo nena, nundu kendu kiuni kiumiandu, duniani kamane. Duniani sengie muno, mweshimi wa Kalonzo wa Musyoka, atana anengwa mwanya, ideologize Kibaki na madhuku maimwe, ta deputy president wake. Kila akamba mosie, machosie takivudhia, na kindu kiki nikikuisa kuete kao mwingi ona okunini wakura. Nundu akamba measia ni moni ye mundu woe kata, abudhua, na mundu woe abudhua, moni meo decide, kula meo toa akura, si achau, sio, alama keyo dhio likila, mweshimi Uhuru Kenyatta, kana Raila, kumakenga Kalonzo ndena kura, they are wasting their time. This guy, na mi nyeni nena ogwo, weike ndo nevitha, Kalonzo is commanding all the votes from the Kamba community, even outside Kamba community. So let nobody take him for granted. Let nobody take him for granted. Because nituo niya tongo, yamwe maitu akamba, maithi kuu, kwesu kumea. Nao mundu, onawaka kumu siende chao. They kindu. They have nothing. Why are they going there to spoil for Kalonzo? My president, Mr. Uhuru Kenyatta, you know me, I always tell you the truth. Don't listen to these people who are bringing you rubbish about Kalonzo Musyoka. Because Kalonzo Musyoka commands votes. Raila Amolo Odinga, Kalonzo commands votes. Na kama sisi tunataka ushinde kama president wa Kenya, lazima tukuambie ukweli. Beba Kalonzo na heshima, na wale wengine wabebe Kalonzo na heshima, na mtaona kura zote za Ukambani zikiingia. Lakini tukiendelea vile tunaendelea, me I'll always tell you the truth, we are going to lose the votes.